Wana Embakasi East waliniambia usiposema hii, usirudi Embakasi East. Sasa hapa, nataka niwaambie, na hii inaenda kwa Ruto. Na mimi nasema venye iko, na hii ni ya dunia nzima. Ndugu yangu, between you and Uhuru Kenyatta, there was no marriage. A marriage without consummation is avoidable marriage. Iyo ilikuwa cohabitation, come we stay. Tena nakuambia ndugu yangu, wewe mwenyewe ulipromise watoto wetu laptops, ukaleta wheelbarrow. Wewe mwenyewe ulipromise watu wetu stadiums, ukaleta mkokoteni. Wewe mwenyewe ulipromise watu wetu 1 million jobs per year, unataka vijana wetu wawe drivers wa wheelbarrow. Nyinyi mkiketi hapa mko na watoto, nani anataka mtoto wake awe dereva wa mkokoteni? Niambie hapa kwa mkono. Nani anataka mtoto wake awe dereva wa wheelbarrow? Niambie hapa kwa mkono. Therefore, Ruto must know that we need political leaders. We don't need political dealers. We need a person who will help Uhuru Muigai Kenyatta to organize the government. We don't need a person who will antagonize the government. Vijana hai. Warembo mwe. Vijana ria. Vijana tibim. Saboti tialala. La mwisho. Niendele ni siendele. Aya. Weshima ya bwana SG yangu. Ya mwisho tu. Alafu ni kuambie kitu moja pia ya uju ya uju SG. La mwisho. Nataka niwaambie BBI fever. BBI fever is stronger than coronavirus fever. Si corona imekuja. Si inaenda. Si BBI inarudi. Kwa hivyo wa mama, vijana, wazee, hii BBI, hapa ndio future yako iko. Ukizaa mtoto kwa hii enzi ya BBI, huyo mtoto ako na future. Kwa hivyo we must embrace BBI. Na kwa hiyo BBI, watu wajipange. Pale BBI, Raila President. Pale BBI, Uhuru Prime Minister. Alafu tuweke Mdavadi pia mahali. Tuweke Weta mahali.